Ebana na Jumamosi ya moto na Mbet. Kuna mechi tatu kabambe kwelikweli katika ligi kubwa tatu barani Ulaya. Katika ligi ya Bundesliga nchini Ujerumani, Bayern Munich wako nyumbani Allianz Arena dhidi ya Borussia Dortmund. Unako Serie A ni mechi baina AC Milan wamesafiri kwenda kuifuata kibibi kizee cha Juventus mjini Turin. Lakini katika La Liga, FC Barcelona wako nyumbani Camp Nou dhidi ya Atletico Club de Madrid. Nafasi ya kwanza, nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza, nafasi ya nne. Nafasi ya kwanza, nafasi ya pili. Ndio hivyo. Timu zote katika michezo hii mitatu zitafunga. Na hii option inaitwa both team to score. Bashiri na Mbet uwe bingwa.